Thank you for the death wish, bro. I tried to protect you! Protect me, protect me, protect me from what? Oh, is becoming a monster like... Yeah.
Is that too much? Too big? Utapiga nduru sana leo. Mimi napanda na hiyo yenye iko stable. I'll take the stairs. Itaashwa tu hapo ikurudishe juu nitakucheka. Ndio umekaa msanii kweli leo. Wewe ndio umekaa kweli vlogger. Wewe. Wapi? Tunaweza. Popcorn na jeti. Then I'm finally in your subscribe. I'm going to go to the police.